Hallelujah. Kwa hivyo nawaomba tusimame. Ni yeye ametuleta mapema na hatuna lingine ni kumsifu yeye na kusikiliza. Hallelujah. Makofi kwa Bwana Yesu. Sifa zinapendeza yeye, kwa hivyo siwazi shida yako. Mimi furaha yangu haipungui maana siwazi shida zangu. Naamini Mungu wa mwanzilishi alianza kazi njema atatimilisha. Nilikuwa hapo zamani kipanda hapa, nina pumu mbaya sana. Lakini nikitoka hapa nasikia kupumzika. Kwa imani hiyo ya kungoja leo nimesahau. Wewe nawe shangilia Mungu wa mwanzilishi. Acha kuona shida yako. Bwana mchungaji anahubiri hajaombea watu. Umepona kitambo, wewe furahia Mungu. Mungu anashangaa mbona umshangilii? Maana nimekuponya kitambo, mbona unisifu? Nilikuwa naenda huko siwezi, mbaku siwezi, nimekesha lakini tena naambiwa njoo hapa. Ai! Amen. Hata nasikia simu nyingine angaa pande mimi nipumzike, ah wewe njoo hapa. Hallelujah. Hallelujah. Niimbe nifike katikati nasikia pumzi zimeingia. Nikishuka naenda kulala usingizi. Kwa imani hiyo na kujifurahisha hivyo, ni wewe mwenyewe ujifurahishe. Umsifu Mungu kwa furaha ukijua yale yangu yameisha kwa hayo mafunzo. Si mwingine, ndio mimi nimejizoeza mimi mwenyewe kufurahi. Si kwa sababu yote ni mema, ndio nikaona kupona kamili tangu 2001 ndio nimehesabu kupona pumzi. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, sioni pa kujificha. Yes. Moyoni mwa Mungu. Tufani inapovuma. Oh,
Bwana Yesu atubariki sana.